Yo, wagwan party people, of course, unajua kama ni wazito in hey, the studio. Ngoja kwanza nikae chini. Umesikia hizo zote vile mbaya. Bure nimesikia umetoa sauti fulani ilikuwa try ku cover up. Hey, umesikia sauti vile, Naingia studio, my producers, watch out. Anyway, yo, the show is Elevate. And you're chilling with the Elevate squad, of course. My name is Vidu Sela, Vudu Chada, Vudu Spenda, na niko na madiji wawili wa Deadly. Kwanza, kuna story yako ametuambia, ile story yeti mlikuwa class moja. So, what's the story behind you two guys being in the same class? That was MTA? Yes. Homeboys Radio? Yes. Okay. Yeah. Okay, so, who was the naughty one? Of course. Mr. V. Yaani lazima do bombing erusho kwangu. Is all right. Is all right. Is all right. The undisputed queen of the turntables. Mimi nilikuwa tu chop. Taka tu ni learn ku DJ niende home lakini V na hapa mchezo mingi. Sasa lazima pia uchokora saa zingine inabidi. Uchokora inazidi wapi? Inabidi saa zingine. Kwa kazi na kwa shule. You have to have fun. Unajua kuna life. Unaona sasa kuna ile shule ya kitabu ya Academy Group of Schools sijui nini alafu kuna hii nyingine ya turntables sijui nini. So pia kwa hii ya turntable leta mchezo. Mzee, nileta mchezo lakini nilikuwa chopi mzee. Unaleta mchezo lakini unasoma. Unajua nilikuwa the best students kwa class yetu. The two of you. Yeah, tulitai. Yeah. Tulikuwa number 1. Tulitai. Hakuna story mbili eti ya kutai hapa. Tulitai for real. Tulitai. Kuna vile mbona nisikiza. Eh, tulitai. Mwita, ati, kwa jani ulize, so, ulikuwa number 1, ulikuwa number 1. Eh, yeah, tulikuwa number 1. So, next, alikuwa number 3. Walikuwa number 2. Walikuwa na give awards for best female, best male. Yeah. Or like that, eh? Yeah. But you guys have not gone head to head, like, who's the best? The king and the queen. Kwanza ni hizo sisi. Anajua kuna vina na kuwaya, anajua. Anajua red ball and as I kill it. Ona sikio zina red boss. Yo, moto. People, we have, you can actually engage us on our social media platform, which is at Keep It Kiss on Facebook, Instagram, and Twitter. Hashtag in Elevate Squad. The guest hosting us, because I don't think we're hosting her, is none other than the undisputed turntablist. Mbono ujasema queen? Queen? Yes. Mbono na... Yo jina ni kubwa sana ni uzito. So tell us who is DJ Redbone? DJ Redbone is just a humble chick. A DJ. I've been a DJ for 10 years. Yeah, so me have been to memorize 10 years in the industry. Okay. I love DJing. It's my passion. It's my everything. Yeah. Okay. 10 years in the industry. Wow. Yeah. Watu wamekuwa kiuliza, unajua anakuwa modest, by the way, she's just being modest. This chile has bebad some crazy awards, eh? Yo. She was the best in East Africa, that is the East African, whatever. The DJ Convention. DJ Convention. Yeah. This chick has also been Mombasa Suju Stylers DJ, best female DJ. Yes. As in Inferno, sijui HBR, she's all over the place, sijui alikopia 10 over 10, sijui kiduo. Hey, yo, this chick has really worked, and I don't understand how you manage to handle family and career. Seeing that Ulisha Sema, you are taken. Yeah. Leo story bada jatuambia taken by a celebrity. Celebrity. Unja pia lazima tuangalie ako ka topic ketu. Njoo unapambana na hali yako. What na? Misiko kwa hiyo topic leo. Kama kuna wale wamedanganywa. I want to make it clear on air. Yes. Kama umedanganywa, handle ni ile ile. At Keep It Kiss at Elevate 254, please. Hashtag ni Elevate Squad, make sure that you also give your grievances. Tunataka kukusaidia. Tunataka kukusaidia. We are here to help. Eh, wacha tujue kama memalika kuna ule the one and only. So if not, you guys need to tell us what's happening. So you are taken. Yes, actually I'm married. Congratulations. Bullseye! Thank you. Hey. A lot of guys want to kill themselves right now. Yo kadi si mtoto you guy.
Sio kusema sijui ati I'm in a relationship. How many years? Married. Married for 1 year. Hey, congratulations. Thank you. High school sweetheart? Yes. Yeah. After high school, I happened to Joanna. So we've been together for 10 years. 10 years? Yeah. Congratulations. Budo na jamii the longest relationship with Jamaza Mizitatu. Kai. Eh? The longest relationship with James is miezi 3. Uda afadhali wewe. Kuna wale wa high and bye. Yo, we're gonna be coming back, of course, to call out DJ Redbone, the undisputed queen. And we're going back to, when you come back, of course, there's the hit or miss segment. Yep. Which you guys are the judge and the jury, the executioner. Make sure you let us know your insights, your reviews, opinion. Tuambie kama ngoma ni mbaya, kama si mbaya, ili mekubamba pia, tag us, tuambie. Alafu pia nadhani ulikuwa na DJ Vina likuwa na list ya, wale wasi walikuwa tukwa playlist ya Elevate. We'll also be looking into that. Kama umeangusha, umeangusha. We coming back, Redbone, yeah. Kenya in the house. Big up yourself. Yes, let's elevate.